Theater. Santi tena basi ndugu daranko anti Biblia kamze jimisaika. Kama kawa uride kumbe leo hii na kuambia nituje kudunda kwa filamu yetu mwanzo mwanzo. Ruga kama kawa uride huanga na kuambia pale basi leo hii nikivia tena miss. Mimi na Braddock tulikuwaga pamoja. Wazi ni dema tambulika na pale basi na jina Margaret Ana Guyana. Kama kawa aliweja kuandalia filamu itambulika na pale na jina Abduction wakiwa pale na akina Scott Adkins. Lakini leo hii Rieta, Kachonjo, Kaseti, Kaskwea. Kwani leo hii na kuambia ni Tresas East, yani AKA Trice Gate ukilipenda. Walana, introduction mdogo mdogo uride kumbe moja kwa moja pale tunadunda side za Vietnam. Pahali na penye kumbe uride hapa kuna ngoride, makosa, chaki. Tumzai hapa kumbe sasa ni tuje kunja kunjwa, mami. Hapa uride yalikuangani moja miongoni mwa waliokuwa pale wale wa, yani wana special forces. Kikosi kilichokuwa pale basi kina deal na uraguzo wa madawa za kulevya, chaki. Walala, majangiri. Leo uride kumbe tata mtakipata cha mtema kuni uride kumbe this time ukicheza cheza. Kagua lolo lala. Bahati nzuri ni kwamba kumbe uride kweli kwake Meja Ana Guyana uride kumbe tata pa kweli alikuanga na baka pia msee atambulika naye pale na jina Commander Ming. Biết bao nhiêu lần anh nhận được bản tường trình về việc em tự ý hành động. Wazi, wasikia ruga kawaida pale nikakwambia ni Vietnamese lakini kumbe wazi kabisa ndo mimi niko hapa yote tuje kuchambua chambua tukiwa pamoja. Walandi, ruga ni kwamba kumbe already tu, yani Taisata ndo title ya movie basi ndugu mpenzi mtazamaji. Mami kama kawa already amejulikana sana sana akiwa ni kama major, job yake pale kumbe ni kuja kufanya kazi akiwa solo. Rieta, na kidana wakati kumbe hayuko busy. Sasa diyo sana wakati yoride wanaume huwaga wanaumia. Agaria, hawani kamjeshi wake wenye kumbe tatebi ya mewamini sana. Na uride uride, yani na uride kumbe kwa sasa hivi ngori zikiweja kupata kutokelezea. Mami anakuanga ridho tena kumbe hawa wasendi ya huwaga wanamuwekea backup kagua. Lazima weje kuwafunza vizuri. Chaki, walala, kwa ujanja, ujuzi. Na kuapia pale kumbe sasa hivi Meja Guyana ama Meja Ana Guyana hapa situ cheke. Walandi, gafra pale kumbe ni aje Commander Ming aliigia Elia na akamshoni kwamba kumbe hapa kuna zostakabali za kikosi fulani pale kitambulika na chona jina Wolfgang. Wana Wolfgang wameshirikiana pale na maokshoni ya furani kwa sababu ni kwamba kumbe inasemekana kunazo burugo zenye kumbe kwa tata hivi zitaweja kuuzwa upande wa pili pale kule kwa auction. Kwa hivyo mami kupatiwa zile stakabali na aweje kuzipitia. Kagua saidi za auction hapa tunawapata mabilionea. Na ukuli wa mamboni kwamba kumbe ni aje ka auction ya kwanza haka kamehogwa kakaanza kudaini kwamba kumbe uridi hapa hivi kuna burungo iliyo na yani na miaka 200 ni bronzi fulani yenye kumbe tata hivi iliyokuwa ni ya kitabu sana lakini hiyo already ilikuwa gabradhi pale na kuambia ni cover up. Cover up ya kwamba kuna biashara ha, yani hafifu inaendelea hapa kidogo moteo right kitu ilianzia pale 1500 na washenzi wakaanza kuchukua pale vipango sana sana kawaida pale unacheki hapa kuna kike na jina Fong hatari kubwa ndugu yake ni Rock moja miongoni mwa waliokuwa wadosi wa kile kikosi cha wana Wolfgang kidogo mami waliangaliana na brother yake moja kwa moja niaweje kuingia mpaka upande wa pili pale kwa camera center akalia kube kule kwa control room wasena wao wako serious. Ehe, kafra, kenuthi ya nene mpenda mamanzi huyu nifisi. Haa, neke nyavira kiorole getire goku. Lakini ya siwe na habari una kuambia ni mofaya. Ukabawe. Haha, kajama, cheki, muda si muda, kame kunja kunjwa, wale wengine, cheki. Umamina kuambia pale kuberi moto wakuwate habari, Meja wa hatari hatari kubwa. Kisha, uridi hapa vini aje, boy wake nae, niaweze kuigia moja kwa moja mpaka pahali na penye zile artifacti. Origi waga zinawekwa baada ni ya kamera zizimwe akaweja pale kumuandikia message chali yake kisha mara that already kumbe una barini aje mami naye pale Ana Meja yuangalia zile story na akaona ufa la manga akona bude upande wa pili akajua huyu ni mmoja miongoni mwa wale majagiri mudoshi athie ku wote mama enda wapi kafra kafra cheki upande wa pili already hapa hivi manze pale kuna huyu jangili pale kauzi atambulika naye pale na jina Mr. Twist yani Twirak tutakuja kumuelewa ye mwenyewe kumbe sasa ndiye organizer wa hizi auction kidogo jua ni kwamba kumbe already hapa kuna moja kati
ya zile statue zenye zilizokuwa already majagiri wamelipwa na wanazihitaji. Soja oka wa kagua manzeka soja hapa kumbe nikawekelewe vita kichapo ni cha mbwa muizi ni aje brother kisha na maana already kumbe jangili ni aje kule kwa phone yake yako na nini lebo ya ile statue na kuangalia likawejo kuona sawa statue yenyewe ni ya dhahabu lakini kumbe chenye imebeba ni muhimu hata kuliko pale ile dhahabu ile statue yenyewe iko kube hapa nako unachekini aje kwa auction bado kumbe tata hivi inazidi kubambanare wazi wazi wasiwe na habari already nikakwambia auction ilikuwa ga already pale kube sasa ni biashara ya kufichanisha majangili venye wanafanya kazi gafra ana meja likataka uli kumbe tata hivi nikuja kuchomoka upande pili kuja kuangalia ule fala mangamenda wapi chizi na amechukua ile statue this time ni kuchomoka chomoka gafra lololo la la kama mimi dunda inadia lipatanga woishe kinodhia wako jo tagima iko mi gafra this time ni kuja kuita backup kisha na maana already this time kadai ni kwamba hapa kuna majagiri wenye kumbe this time wanafanya biashara hafifu gafra lololo la la kule kwa corridor tata kagua ateki kwa diatia mudoshi yore nekia kira ikonia gafra kenodhia ne wewe walala kabura pare kumbe sasa ka boyfriend nikaelewe kasiwe na habari huu ni meja aiwa julikana pale basi kwa jina meja anguyani so mudaka doka kudhoguo dina siaro ira walala kajagiri so mudaka yo kariu kichaponi chombwa muizi gafra kabla toe bude mamini expert gafra we wadhi eko gafra kumbe una bari demu yake na efong alikuwa amemtegea kwa gari waondoke kidogo ati magayozio ni chali yangu aguo kwa gari ya hagu amini kenodhia na niguo kutaburite mwana kai yani umekogwa hivyo bro bro na eroko alikuja hapa sasa ni amchukue sister yake bio bio na aje kumuigiza kwa gari sababu already kumbe plani za majakiri zimefifia kagua plani imedidimia mara moja kumbe this time ni moja kwa moja wewe je kuchomoka chomoka dadi lakini mwenye amesimamisha ile story already hapa ni kike wetu na jina Anguyan kidogo baadaye kumbe kuna habari ni gidhana wakati kama mimi pale wa udaudwa baada pale basi kumbe tatania kuja yani kuhusika kule kwa kile kisaga wacha Commander Ming aweje kudunda inadi bado herewani kwamba kube Commander Ming anamjali sana pale kike wetu na jina Meja Ana sababu ni kwamba kube wametoana bali tangu siku na nyakati za academy Ming sao yes umeumia na moment na mbona kube sasa uweje kufanya kazi peke yako mkira mana na wakati uanga na kuambia lazima uweje kuogoja backup lakini kike akaja kudai hapana lazima kube sasa tuweje kupeleleza sana sana hawa majangili wenyewe bona walikuwaga na haja na ile statue yenyewe kumbe tata hivi dhamana yake ilikuwaga ni milioni moja lakini dhamana yenyewe haikuwaga inatosha majagiri wa kufe gafra fong hapa kumbe sasa anakunywa kilulu nini dedeka kile la makali ginyaga kwa aka iki kile tugetike jorangira muendwa kidogo kuna bari namna gani ya paroka lidunda inadi this time ni kuja kumtuliza sister yake lakini kaile tu hataki kutulizwa anataka parbas kuja kupiga muziki mpaka akufe atini kutuliza mahazira iga giravi una giravi giravi vena tena muziga tigava giniyo kokua hey kotale na patal maholi maku ino ole ini le koko wada tigava ana ni atia kidogo kama mia natai apana huyo mwanamke lazima ashughulikiwe bro kadai ni aje lazima na mimi pale nita make sure huyo jamaa nimemshughulikia. Nai la biểu tượng của băng đảng sói. Right. Saidi the other santi sana pale kumbe kwa intelligence ya kikosi cha makarao sababu ni kwamba kumbe walioja kujua hiki kikosi kinajulikana jina Wolfgang na already pale kuna lebo yenye uwaga pale kina yani kinatumia. Huyu jamali wao anajulikana jina Tian. Lakini akona girlfriend yake atambulikana pale na jina Fong. Fong si mnoma. Sababu ni kwamba kumbe demu mwenyewe sasa akona mdosi wa kile kikosi na yule mdosi atambulikana pale basi na jina Rock. Kidogo. Hapana liwejo kudunda na kadai hapana. Bona waibe hii statue. Si statue ilikuwa gana haja cheki. Kilichokuwa ndani ya statue ndo kilikuwa gana haja buda. Kagua. Diamond. Manzee zilitiririka pale za takriban milioni 50.
Na nikumaanisha ni kwamba majagiri wenyewe kumbe tata hivi hawataweza kufa roho mpaka waweze kupata kuona wamezirudisha zile diamond, lakini kachikiniaje ziko mikononi tata mwa makarao. Kidogo hapa kumbe na barima mialo ya kumuonyesha Morio chenye iko ni kwamba kumbe already kweli lazima tuweje kuwazima hawa majagiri. Walakini kiki akaja kuonyeshwa tulia. Sisi wenyewe pale ni wana special forces, waka tunatoa pale sheria na masharti kutoka juu. Side the other. Majangili nao kumbe theista mole uja kupatua kibarua. Na theista muna barini aje kanyingi nde una mdomo. Mina kuanga mnoma sana kwa Facebook. Buda nishapata, yani nishapata pita uyo dem. Ati ni karao sijui uyo aniguyan. Ati bwana special forces kwanza ni meja. Uni mnoma. Oda kim. Kongyo shao. Wolala. Bada kubi sasa ni ya roku kuweja kusikia huyu dem ni mwana special forces. Tena pale basi ni serikali. Akajua vizuri kube magaidi na serikali huwaga wanaguarana guarana. Kwa hivyo lazima apate kumtuliza sistake kabla kube mambo ni ya weje kuwa mabaya. Saidi the other. Elewa ni kwamba kumbi already kweli kweli. Yani kweli. Yes, kutuika mesie ni dogo. Kike wetu alikuwa gapa hivi na yani na brothake. Na brothake kawaida pale basi kube ni wale vijana wanakuaga kweli na ugonjwa wa epileptic. Ukinipenda zaidi hakuagi sawa. Akona miaka 14 lakini bado ni kama mtoto mdogo. Kijana atabukane pale na jina Ming. Mami kuja area aliyoja kupata TV imefuguliwa, milango imefuguliwa pia, na huaga na mwambia Ming kila sana wakati saa ile hayuko hakuna kuona TV. Ni aje. Mosmos kidogo hapa kumbe sasa ni kuja kutima yani kuzimaruniga. Kehe hakuaga yuaona kitu anaona yani anaona TV mchereneke. Maita maiga na guirite tuka anone TV tali guku. Kehe naana dai hapa na manze ni aje mami. Awe sisi tu umenikalia sana. Mina pala kuona tenje tenje. Hakuna we tiga pagi. Alright. Nikakwambia pale anakuaga pipi. Alright. Lakini bahati mzuri ni kwamba kube ana anajua kumtuliza pale brother wake. Okay. Aje maneno toka. Kama mi wewe wetu atigeiro ni alijua ni kwamba kube wazazi wake walikufa pale kube kwa ajali ya barabara miaka mitano iliyopita. Kie anapenda aeroplane sana. Kwa hivyo kube amenunuliwa aeroplane ya kila aina. Kike naye kama kawa already jioni yake pale kwa tata hivi ni aweje ku make sure ni kwamba amemwangalia brother wake na vile vile. Yes. Job. Nayo kube kwa tata hivi ameituliza. La la la. Yes, cảm xúc si pare ni aje. Chớ này vắng đi những bông hoa. Bạn sẽ tự hỏi tại sao trong khu vườn không có người dẫn lối. Người ta sẽ ngạc nhiên hỏi lại, người dẫn lối nào? Bạn sẽ từ từ nói. Safi. Waona nini? Huyu mtoi ni kakuambia kube anakuaga pipi. Yaani ni wale watoi wanakuaga na epileptic, lakini mami huyu idiot tu ile familia amebaki nayo. Kumaanisha ni kwamba huyu mtoto ni mtu wa maana. Kwa hivyo lazima mtunze na muangalie kwa yani amuangalie pale kwa umakini. Aboko me. Wacheki hata na muosha tu. Yes, ni hega. Weko makoma. Tukalia rusio. Safi. Baadaye kuzima nare asiwe na habari kumbi amewekewa death warrant pale na mbogi la kikosi cha majagiri. Sana sana yule dema tamlika na jina Fong. Wa. Ame make sure ni kwamba kubi already ana ameona kaburi. Ni kubaya. Lolo lala. Kagua. Mami upande wa pili kumbe akajua kushindwa, mbona sikufuga hii dirisha? Makosa. Kwenda pale kubi yani kwenda kuifuga fuga. Uishi maskini pale kube ana chunga zaidi. Makosa. Ati. Ene murage. Brother brahi. Inakwambia ni noma re. This time kike hapa kube this time inaweza kupata kujitetea. Ndugu. Kufangui. Ene keorimo saitan. Hey, mugoloki. Riat. Batenzuri ni kwamba kumbe kanyingi aliweza kubambwa. Elewa ni kwamba kumbe sio pale basi sana sana majagiri waweje kuja kuwashambulia makarao. Na ikabidi orede kumbe ni aje msemu wenzetu hapa hivi imeza kuja kudunda inadi aliweja kuelewa bubo. Hii ni kwa hitana. Akikoro marago koraginya kwaku etekia nema. Dole na munyaka wei naguo. Lakini kidogo kumbe supua kaweja kudai hapana.
hawa shenzi sana sana uride kube si sababu eti niliweja kuigia upande wa pili pale kwa auction inakakuonekana ni kana kwamba wanafikiria ni aje nilikuanga najua ama kube kuna kitu chenye najua this time lazima mami aweje kuwekewa ulinzi sana sana sababu ya brother yake pale ni kubaya dogo ndo kama yake kaile tu riat mimi nikiwa pale kama commander nita make sure kwamba kumbe kuna makara wawili wenye wanapiga ndirao kila sana wakati area zenyewe hizi hapa manyumbani kwako. Wow. Santi sana. Huoni ulinzi lakini kumbe sasa hivi nakwambia manze si security ya kutosha side the other kwake kama mimi. Angalia. Lock naye kama kawa nikakwambia pesa kwake. Yes, zinakuanga manzezi na tiririka vinoma sababu uanga na deal pale na wale wase wa diangara diangara. Hapa kuna chizi mtani atambulikane pale na jina Kieni, aka Romeo. Buda tumezipata. Cheki. Kube madawa huaga zinatoka upande wa pili pale side za Korobia. Na ukweli ni kwamba kube huyu jamaa na jina Kien anafanyaga kazi vilivyo. Lakini hapa kukasemekana urede kumbe kuna wase wanatupiga bafu chafu kikosi pale kitambulikana chona ki. Yani kwa jina na kina yani kwa jina na jina akina Hong. Neguo e. Kwenda we saitani yoyo. Mbona uweje kumshambulia yule mwanamke na nilikuambia hii story yote yenyewe kube mimi mwenyewe nitaituliza. Right we mwanamke unaharibu nini? Biashara. Na hata isipokuwa wewe ni sistagu kama ingekuwa mtu mwingine ningeua. Wa ni kubaya. Rock, hapana shughulikia biashara dadi. Hello. My love, una join? Yes, make sure ni kwamba kube wana Hong wamemalizwa na kube wametulizwa biashara ni yetu sisi wenyewe hapa kwa hii territory. Cheki. Kien. Nikakwambia ni mmoja miongoni mwa waliokuwa kube. Wale maroyo kwake huyu kauzi pale na jina Rock safi. Kumbe ni aje wana Hong na wao ndio hawa. Kidogo kidogo kumbe this time pale wanasafisha madawa za kulevya lakini kidogo hapa hivi wakaja kuja kule kwa barabara wakaja kumpata haya. Una akili ya kudiruri gari ati kwa para. Tatiga. Moja kwa moja kube wajiga nuroje kuchomoka chomoka wasiwe na habari yolede kumbe this time. Hapana kuambia kumbe kinaweza umana vibaya saidi yao. Atelele ngae. No akuliga. Tukadua ti. Mokorani wa mugori. Uo igai. Chaki. Akati dioka diangara. Kai ngainye. Mwadhani. Yukari utuwa tumiruo. Kube huyu ni Kien. Bomoa. Makosa. Pokea. Gasia. Hei. Wila to waku. Niati ya we. Na hizi madawa munariga liga nazo hapa hivi za ufara. Hizi ni zetu. Cheki. Zilichukuliwa mara hiyo hiyo rende pale na Kien. Na ikabidi pale mejipa shughuli. Gari lilikuwa gari memutegea tegea. Moja kwa moja kaingia ndani yake. Na this time mwanaume ni abeje kupata kujikata. Chunguja mambo. Wazi kabisa na ikabidi yorede kumbe sasa paroki libidi kweli na weje kumuamini Kien. Kien inaye kumbe sasa ni kujitengenezea jina. Kama kumbe sasa urede ningekuwa kule kwa ile auction, mambo yake kuwa mazuri sababu ni kwa bakube urede. Hata kube hakuna dem ama kube hakuna hata machinery moja ageiaga dunia. Ndio kama wewe wako ulioho mzuri mrata wako. Alright. Shughuli kubwa ni kwa sistagu. Asije akabija kuchukulia revenge kwa makarao. Na ujue vizuri biashara ya magaidi na makarao inakuaga pale tena ni noma. Walande. Safi safi siku nazo zinasoga dugu mpenzi mtazamaji. Upande wa pili pale kumbe kule kwa police station ile wani kwa bakube kile wetu anazidi kusizitiza. Tena aliweja kumkujia pale basi dosi wake commander Ming. Giữa đường. Nhưng điều thú vị hơn cả đó là trong cốp xe chứa 1 tỷ rưỡi. Một chiếc xe máy cà tàng mà bên trong lại đựng một số tiền quá lớn. Wazi. Ana akaweja kumuonyesha ni kwamba kumbe kwa manda manze bado mambo ni noma. Sababu ni kwamba kunayo moto bike iliweja kupatikana upande. Yani kunaro gari liliweja kupatikana upande wa pili. Madawa halikuwa naro. Lakini kube ulede wale majagiri walikuwa wamechapwa takriban pale kichapo cha ubua mwizi. Waraki ni kule dani kulikuwa gana pesa. Kiasi cha shilingi milioni tano. Kwa hivyo je, mbona usije pale kumbe ukaweja kuongea na masupiria? This time kumbe sasa niweje kupata kupeleleza. Juzi nilishambuliwa manyumbani kwa gumorio. Neguo, wethi na waku nikuruga bere ya darama kaile tu. Yes, ulishambuliwa juzi. Bradhako bado wako kule ndani ya lile nyumba. Na isitoshi orede kumbe mambo yanaweza kuwa mabaya, sana sana ukipeleleza. Hapana. Komanda hapana ona manze. Kweli akioja kumpatia kike hii kazi, anajua vizuri yoride kumbeana naye anakuaga kweli ni yule dem. Right? Nitaongea pale basi kube na wakubwa, alafu nitakuja kukupatia kazi baadaye. Wakikubali haisuru, wasipokubali itabidi pale umekubali, yani umeitikia. Neguo hii. Swafi.
mambo ni mabaya. Sababu ni kwamba Kube already masupiria walikubali, na ikabidi Kube sasa ana ni aweje ku make sure amemsafirisha brothake huyu kijana pale na jina Ming moja kwa moja waweje kukaa, yani huyu kijana na jina Hai waweje kukaa pale pamoja na huyu Commander Ming. Asanta. Kisha mami akaweje kupatiwa wiki mbili peke yake. Hizo ndio siku zenye Kumbe tata hivi ako nazo za ku make sure ni kwamba Kumbe amedeal na ile, yani na lile saga la hiki kikosi chake huyu jamaa na jina Mr. Rock. Wena wiki gere kehena Kumbe sasa kuangalia manze ile, yani ile position amekuja akaja kuona yenyewe maani goko chita kule turaturaga de ni goko liko wagira akaonyeshwa na sister yake Kumbe sasa mutaka pale na komanda te komanda kwa jali tu wali komanda ni rabo. Yes ne dikobotini ni sawa na wewe ulagire dimu wa muthenya haisuru moja kwa moja Kumbe ni aje saikali kubari na ikabidi already Kumbe tata hapa manze wabeje kukana komanda kike naye a make sure ni kwamba Kumbe kwa zile siku 14 ashaweja kupeleleza na akaweja kujua vizuri kiini cha hiki kikosi, na kila siku aweje kuwa yu ampigia komanda simu. Olala saika yuajulikana vizuri already Kumbe mwenye ni chizi mtani duka makeke hiki ya mame eni modu mwenye ni mega hafi ya dao. Kweli ni kwamba Kumbe una habari namna gani kama Miori de hapa kweli ametulia tulia? Saidi Diadha una habari naye komanda harari usiku na mchana. Sababu ni kwamba Kumbe anataka ku make sure ni kweli amemsaidia mkike wetu. Walande. Yes aya. Kidogo Kumbe sasa akakuja kumesea ya kwamba kule kwa auction hapa inaonekana pale kuna mambo yanaenda kombo kombo. Mami naye already Kumbe this time amengoja report kutoka kwa komanda wake Gafra pale kweli kuna zo messages zenye zika come through. Yeah. Tatiga. Zile messages na dai ya kwamba lazima kwanza Kumbe tuweje kuwahoji wale maauctionia. Na wale maauctionia tutaweje kujua sana sana mdosi mwenyewe ndiye nani. Haisuru. Kwa hivyo na wewe side yako custard by nitakwambia kila kitu. Gafra, kumbe una habari ni aje commander this time kuja kuku, yani kuja kuingia pale. Mwenye alimpata. Unaona pale kweli nakwambia ni mweni kibeti cha mokamba. Alafu ati udie secretary akamuuliza, "Mzee mdosi pale basi kweli mshenzi atabrika na pale basi na jina Mr. Tutie. Chumto tu guyana kwa wapi? Unaona hata kaile tu venye ameka. Anamuonyesha ni kwamba Kumbe sisi wenyewe huaga tunafanya kazi vizuri sana. Na usijali hata ile, yani ile kago iliibiwa, hatushughuliki nayo. Kuna insurance ya kushughulikia ile story." Ngat mu ban hafat before to convey so kim ko. Kina na mwe tamu. Safi, na mdosi wetu pale Mr. Tuwara Ngok akikuja nitamwambia kila kitu. Nguo na mudhenyo oge dikanete kuka kukukole. Ni waboa. Yes. Kama mimi namna gani? Ye mwenyewe anajua exactly hili organization ile biashara uanga inafanya. Cheki. Sasa ubani kwamba already kuna mashinare wa kado. Akina Kinuthia nao ndio hao wameingia kwa supermarket uanga wanakuja pale basi kuja kuitisha eti za ushuru. Takatoa betulie hizi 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 jigwa sigeto. Yuko aja. Wewe kwa aja dulete yani dulete mieli yeli. Tambang hat dela. Kidogo Kumbe bahati nzuri ni supu wetu naye alikuwa Gaeria. Na akaweja kuona hiki ni kikosi cha wana Wolfgang. Hey. Asanta. Sing down. Dulete mieli yeli na isio ni giri zato. Soso na Kumbe ale donda ina daka dena aje motiko yani motiko giri ya gore motu wa igana. Nani muna menyona ni mele mazate. Ugo guizi olimo siyo mwe nagu. Ana di ko kita ko kino di na di le we goja nữ mạnh mẽ này chuẩn hơn nè Kumbe đó phải nhắm mắt hay là cái số số hay là cái nhà bè đi cái mà cho nó cái này cái mà thì nhớ drama cái này kì mà thì là hay là mới xem mới na để na ý gan na na xem nó mua cái gì mua vào đây đi mua mấy cái này cái mà tụi này quên rồi wow. Kidogo mami Kumbe alipiga picha ya wale majagiri moja kwa moja already mori unaye nikuja kuangalia galia na aweje kufanya utafiti hapa haraka upesi Mr. Commander yani Commander Ming. Kidogo akadai ni kwamba nimepata picha na washenzi nitakuambia hivi karibuni already wajiga wenyewe ni akina na mama wao na mwenyaka mbona haya
Mwatha kana kino thia mutio ni nda gathome ire karatikaga muci yeta kwa gacanga. Ni kumarehe iguru. Yani kidogo. Safi kidogo. Yani mami alikataka uli nikuja kuwafuta wale wajiga. Avejo kujua location bali na penye kumbe wako ni wapi. Bahati mzuri kumbe already ilikuwa ni ile location yake huyu jagiri atabrika naye pale na jina Mr. Rock. Mudosi wa kikosi chamana. Wolfgang Cheki. Na dadze manze tumeokota. Hizo sasa bashi ya kesho lazima itaduda. Nikiura alora wenawe. Kainganya lidai ya butu ingia kule ndani. Nilikuwa nimeona nika nimeona kitu lakini hakuna gafra. Mamia kadai ni kwamba kubea asubuhi kesho yake nitakuwa hapa. Cheki Mr. DJ ako pale Mr. Eustace. Lakini upande wa pili hapa kube Cheki. Ujamana ya nakuambia manze si mchache. Rock anajua pale kuweja kushikanisha majagiri. Kuna jagiri pale ya tabulikana na jina Cruz. Upande wa pili hapa Cheki kuna mwingine pale na jina Shark. Kagua na wasalimia wote sababu ni kwamba kumbe hawa sasa ndio wale washenzi wenye huaga kweli wanafanya kazi na wao. Kuna mwingine hapa na jina Shien. Kagua tutakuja kujua asili zao. I take care for the transport and yes mnaacha kiniaze biashara manze waseguanga pivi tunazichafua lakini leo ni ile siku ya duda kien na una take already kweli morio yako hapa tena ridho mbayare lololo kien na kube sasa hivi tumchunguze vizuri tutakuja kujua ni nani upande wa pili okadwati ndurago iliragelia mweni kibeti cha mukamba kumbe waliingiza na upande wa pili pale kwa room niaje na kaida pale basi kumbe una habari ni je itakuwa mwagina dede mudu weyo ugwali maudu masio yeye na mweni ai akajoka acha nitafute kiga kamili jetelero ugonde sirio ndungi kwanza uko wikuhitanu safi jamari ondoka kabawe mweni aligogwa gafura mweni mara hiyo hiyo akakuwa ni kike wetu Cheki amengara nguza mweni unakwambia manze ana ni chizi kisha nata yu nikuseo safi ati ni mweni hapa ni kubaya yes kike akagalia kaja kuna hema CCTV lakini anataka kuangalia ni akina nani wenye wameitwa kwa hii bash wa ate unishaki Cheki wanted by CIA na Interpol ni mwana American. Unae ni mbubritain. Cruz. Hatari kubwa. MI6, CIA, Interpol. Jesu mudaka. Kiki anawajua, juani karao. Unae ni Shien. Jesu mudaka. Anaitajika bado na mawana Interpol. Kwa hivyo, akajua hapa ni makaidi tupu walio area. Lakini lazima toke pale vile kumena brani. Kidogo, walipatana na Kien. Kien haka mshoni aje. Wende ujibambe kawale mademo ingine lo wacha ufala. Poa boss. Sawa. Lakini kumbe kiena hapa kuangalia. Huu akai wale wengine. Ha! Kinuthi ya kufika haya. Doka na kinu wego ito protector. Ate na ewa asiruta siyothe. Haya. Neguo hii. Sawa. Hapa kawaida ni dunda. Kwa hivyo basi kumbe una habari na mna gani lazima kabambe. Saidi dhia dha. Kiki ya kakataka unini kuja kuingia upando pili kule kwa control room. Kumbe kwa hile room waliweja kuingia. Ni yake mmoja miongoni mwale majagiri ya tabulika na jina Shien. Na ukweli ni kwamba kube Shieni na yeye alikuwa ameacha upande wa pili pale mtambo wake wa laptop ukiwa area. Kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba siri zote za kigaidi alizokuwa pale basi anapanga ziko upande wa pili pale basi kule kwa mtambo wa ile laptop. Kike bahati mbaya akaweza kutoa pale basi ile mask aliyokuwa amevua. Makosa. Kidogo pale kuchokora. Oh, ino niyo biashara ya mkora kwa mkiruta. Safi kabisa. Vipi? Achukua udemu, uni demu wako. Wenda ujibambe. Safi. Kidogo hapa kuangalia akaweza kuona pana ino dige mevorero haha. Kwa hivyo akachukua laptop mzima ni yaondoke. Gafra. Woi mwenye walipatana na yeye ni Fong. Mwenye aliua pale basi kube boyfriend yake. Ni ukomenya the nigeri. Uka shaitani. Boyfriend yake juragira. Na washoka woka guito. Ni ukomenya tulere. Leo ni leo. Lakini kumbe ni aje Fong uchunga. Chunga na uchunguze. Udem ni ukazujo kusike pale ni, yani ni Madam Special Forces. Kwarara. Wengine ni mapenzi. Wasiwe na habari upande wa pili hapa kube sasa. Imekosa kuwa pale ni mapenzi. Kitu ni vita. Makosa. Ninaku. Mwende. Ninguendete inye W. Wenaweli. Ukimenya gina. Na huku ni kukua marakua. Right. Lazima kumbe mami banze pale hape jokuchomoka inadi na hape jokuchomoka na lile laptop. Liwe liwaro. Kagua. Nake. Tatu vire. Kumbe mmoja kuingia pale ndani ya puru. Wote waliingia. Wasiwe na habari kiki ametupwa kutoka juu. Neto ingere. Kenogia neke. Kare nani. Ona ndio.
to ingagira na mubango kumbe maskini waziwe na habari vong ametupwa chaguvu rieta first pale kumbe ni asaje ana dunda kule kwa dingarake first time pale kumbe this time lolojo ku go missing wa alichukua pale basi budea snipe kayone mwega tene mwega aliya gui ina na moike muno keire tuke ya goma niatia la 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 faster this time eh hey, uni mbaya kwa umeshaji chunga maskini pale kaire tuetu ana chakirive waya kai ili munyue maskini pale kwa paja yani kule pa, begani mwake lololo la la kidogo kakua kien alikuja na kapepeta marisasi alafu kike wetu akago missing kieni ni nani tutakuja kumjua gafra kidogo pale kumbe una habari ni asaje kama mimi dundo pando pili kule makejani mwake first time pale kumbe this time naweje kushughulikia lile jeraha lake bio bio kwani kimeumana lakini bahati mzuri ni kwamba ako na lile laptop lake huyu jagiri ama mmoja miongoni mwa wale makastoma wake jagiri lock jamaa na jina Shien cheki wow kwadho kole mwe right dunda pale kwa laptop this time chokora chokora kila kitu inali niko menyona ni ninjo yoro wa computer kagua password invalid lolo lazima kumbe tata hivi apeje ku make sure niko bakube ame login lakini kawaida huna kuambia pale ni wageshi ingekira ritwa riake na muthenya uri aciarirwo eni ni marume mutire akiri sawa kidogo pale basi kumbe akaweza kupata kumbe tata hivi already kweli kila kitu kilichokuwa kinaendelea bahati mzuri kumbe sasa komanda ming anafurahia uria ujikite ujikite wega mbuno toto kathuri gaka ya kwetuwa shie ngathi lero hau lakini kidogo akaweza kuuliza story na brother angu akaweza kuonyesha bro wako poa we sitako nataka kuongelesha lakini ngori ni kwamba kumbe already hapa kweli ani diela kwali ya nake liko hiri alaliku wacha kaida kihia na kuwa pale ni psycho. Alright, hataki kubonga na wewe lakini kumbe kwa tata ako fit ile. Amito. Asafi. Bing. Yes, Ming. Bona utaki kuogea pale na bae. Yaani sing, bona pale utaki kuogea na sister yako. Anakushughulikia bado. Kwa hivyo, wewe saika tu kapoa. Yaani. Walakini, mami anajua bado kibarua. Kikombele ni kinoma zaidi. Sasa venye meperemba upando pili pale zile, yani ile laptop ya majangiri, elewa ni kwamba kume majangiri hapa hivi wanazidi kuvimba. Walande, side the other. Mabo yanazidi kuwa shakira bagira kwa majangiri. Kien alidunda inadia pa kumbe this time na ndia aliweja kupatiwa kazi, aweje kum yani kumroketi kike pali penye iko. Pati ba kumbe sasa ile laptop nayo ilikuwa kapale na traka. Na akajua exactly room ndio hii. Nekuwa kare, kakadira kahura ginya kare kuwa saitani. Na tuwelewa vizuri kien, anaaminiwa sana pare na jagiri rock. Chaki. Waza. Mori akaja kundunda kulenda nikisha na mana manze, akaja kufungwa mlango lakini kidogo, akaja kupata bagiko. Bagiko lenyewe dio lirikuwaka pare na ile tiraka. Sio laptop. Alafu, laptop vile vile lirikuwanga upandwa pili pare kwa kitanda chake kama miwetu. Kumbe kike naye asiwe na habari ya kwamba majangili manze walikuwaga tena inadi. Wa yani kamshenzi a make sure ni kwamba kumbe ametimiza job yake neguo ikatumia kaka geku gafra ino doge die nayo nyo tu kaya yai wow wangangane cheki eh neke oragutha wa kafuga murango venye alifuga murango guko ni kuguruka ni mutari o mutari ni wa thaka ari ori mo funda waona nini kien hana haja ya kuja kumchapa kike kagua gafra kama mimi nae nikuerutaneria riure rutaneria ke ikara hau hoka kogu na ndari muthigari ni wira ndaregire karifungwa pare kumbe kwa kitanda tena kwa piku ugetha shafi laptop na bagi ni ndakua makosa alafu kien hakumuumiza na akago missing ngasi ni muraika e kani saitani acha kumbe una barindi aje na era ukameongoza pa hivi ripoti kiena mekama pa hivi na ripoti yoriji. Yes. Amepata kila kitu. Lakini bahati mbaya information pale kumbe kwa sasa hivi ishajulikana kwa yani kwa venye majangili walikuwa wamepaga nyita. Yes. Zile deal zote mlizokuwa nazo na Sheng zishajulikana pale kumbe tata na kikosi cha makarao. Kansatland
opinion tafanyika tulinyo lo kabisa. Kumbe sasa una habari namna gani kwa kero kwa anataka ku make sure ni kwamba kube hataki venye atakapoje kushirikiana na makarau, kwa hivyo lazima aweje ku make sure ni kwa badiru zake zote wamebadilisha. Lakini kabla wabadilishe, lazima kumbe sasa hivi waweje kumpitia yule mzai na jina Shien mudoe atia desiri atirere Shien ndo mwakatumushelere na kumushelera ni kutiwekaga mudosio ana kidembe kulia gimairima. Imagine hapo hakunaga mchezo, inakuwaga ni kifo. Saidi the other kagua sorora vizuri ndugu mpenzi mtazamaji, kama kawaida urede kumbe komanda Ming naye akiamulia ni kazi humse. Nani wale wanaume huwezi ukajua anahitaji nini kidogo, kama mieli come through na akaweza kumuonyesha wajua nini manzi. Tena jana kuna jangiri fulani alikamu na akaweza kunishambulia, akabeba pale lile laptop na zaidi ya sana akaweza kubeba kila kitu chenye nilichokuwa nimekuambia. Lakini sasa hapa hivi manzi Ming, mimi nataka usaidizi wako. Ndira kwelile dhina waku mutu mio ni kuruga mbere ya darama. Mketu kunai ido ni idwe dirikali ni ide komanda wewe imeja. Nhưng đây không phải là trách nhiệm của em. Sau bao nhiêu năm em cũng không thay đổi. Mình có khỏe không anh? Em cứ yên tâm, anh và các anh em sẽ thay phiên nhau chăm sóc mình. Em đã nợ anh quá nhiều, chỉ cần cho em một ít thời gian nữa thôi. Wazi na ikabidi ni kuomba kumbe already kiki akaja kumuonyesha manze chenye nahitaji, si usaidizi wangu mimi, nahitaji usaidizi wa brother wangu kidogo. Kumbe una habari naye komanda Ming alikuwa gana resources migi, na moja kwa moja kadai ni kwa bakube kike nitakusaidia kumbe. Sasa utu ni tule tujagiri tudogo tudogo twenye uaga tunasemekana ni twa muta muta yeni unya gafuna wote wote. Sasa ni wapate kushabuliwa already kumbe this time ni wahakikishiwe already this time biashara yake huja kile na jina roko hakuna pali penye inaenda. Geshagi ya kwanza wasbo na wasuswa nitwariki ya biasha leo ni mudhenyo geni logo noti. Hapa kuna kakilabu kenye huwaga kanajulikana, hawa ni waragozi umadawa za kulevya. Wohoho kohoba nelio nilimue mikono juu haraka haraka. Yes mudhenyo nitwariki ya troge limuru safi safi. Limuru sasa diyo kuna kuwaga kubaya sababu ni kuwaba biashara ni mofaya. Kagua leta ni kupe, lakini kafura kabura pare wapatiane makara wako inadi elia waya kai kama bakiteli ya muadhi eko. Okay. Yes. Mudosio to muje tio guo. Ningulikuwa kulia geruta besa. Safi. Roku akaona hapana. Mambo yamekuwa ni mabaya. Kidogo kumbe una habari namna gani? Komanda Ming manzi anafanya kazi kivyake. Kidogo kumbe majangiri nao ni wale wajanja. Walikataka uli already pale ni kuja kumtega mseya, na wakaweja kumake sure pale kwa laptop yake ashaweja kupata location yake umse na jina Mr. Shien. Na tunajua vizuri already majagiri Rock amemwekea pale death warrant Mr. Shien. Cheki Morio kuja kupatiwa location, alikataka uli kumbe this time kwanza ni kuja kumsorora Shien kabla kubiteta hivi ni aweja kuita kamjeshu wake wa mshike na evidence. Cheki Shien na ndiye huyu iliona jibamba na mamanzi sijui uo nini wazi atipuru pate na kadhalika. Komanda kaja kucheki vipi akiingia ndani ya keza humse, itabidi pale basi kube tumemvumania na sicha uongo wololo yo yai manze. Kumbe dhiste makara walikataka uli nikuja kudondo pando pili kule makizani waweje kumpata mseya na evidence ya madaza kulevya. Lakini wololo ya manze walikuanga wamecherewa, sababu ni kwamba majangiri nao nikakwambia walikuanga hatua moja mbele yao. Gafra Shien manze ameshaweja kupata waridhi. Yeah okue wa komanda paithi kusorora Ming akaweja kujua urede kumbe tata kitu ilikuanga ni mtego, sababu ni kwamba hii information haikuwaga pale imetoka kwa kikosi chake, ilikuwa imetoka pale pahali penye hajui, yani anonymous. Yeah ino lithathi yumile hali uguli ona ni manamenya kore ya manajira hafia dao mse ni maiti hini ngori. Kwa hivyo majangili wanatucheza, itabidi hata si wenyewe game yetu imekuwa juu. Wazi orede lo kukumba unabari na mnagiani ashajua tiari kube sasa Shienga meiaga dunia, walakini bado kuna reporti zenye zinatoka nje. Kwa hivyo this time ni aweje kumuita yule machinery mwenye na muamini sana mse na jina Mr. Kien. Wewe weje tiketi ya muno ndio munene. Kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba lazima tu make sure ni kwamba kumbe sasa hivi tushaweja kujua vizuri. Yes mwenye kubeza sana toa siri zetu die nani? Niguwa baba, wedo kamake. Di
thiko igirire nditakwambia ni nani. I'm shattered. Rieta wagwang ni kwamba kumbo na bari hapa hivi manze pale shakali dundanga inadi si ebu da boss bado biashara inabamba walandi na ikawa ni kwamba kumbe already kama kawa venyu wamezoea biashara lazima kumbe this time ije kushika nare na kuna lingine mara that already kumbe sasa washenzini waje ku make sure kila kitu kiko fit yani kila kitu kiko fit today. Walakini wasiwe na habari already kumbe tata nikakwambia already kairetu na yalikuwa ngaridho mambo mbaya hapa. Riyat komanda minga shadu ndai nadi this time kuja kuhakikisha ama jagiria kuna pali penye wanada. Iwe hite itakwina nidia itakuodawa ulala. Kwa hivyo biashara iko fitire wazi wazi buda kumbe this time nituja kushugulikia zile story kumbe cheki ka pesa urede kumbe this time jagiria unajua kupatiana gafra mambo ya shakuwa ni mabaya ulala. Tumira ijesi wololololo yoyai kagua kimeumana kwa majagiri walo ukoli mbwe. La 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 Roko rede amepata risasi warakini fasta pale kumbe waliokuwa na geta weni wabeje kugo missing woi wenye wanaumia kawaida pale ni akina nyutu garagalia shaka nabeje kududa kwa digarake ina nitimetikitie nyamunesu bado ni kuboka ni hukumenya unatiriri thabariri parati yaku ni adhirikari gafra moja kwa moja kubu unabariming na commander alikataka urini kujua kumfuata shaka mbio mbio unyoya hata we mwenyewe gaidi hakuna palipenye unaenda kube kike naye na jina fonga liodo loka nyutu kumbafu. Nini tuate ni wewe kutwalidhi ya nduthi faster sana sana banskini pale ana kuja kuchukua nduthi this time ndio waje kumfuata huyu kike wa kigaidi cheki cheki shaka metumelia bere alipata bali ya dogaruruke binduka makara unao kumbe ni wajaja mothieko mudu anyita kuguo ta dono goma wa kameshikwa tu ready handed akana bahati wolala hapana kumbe bahati nzuri roka likuanga nayo nini bullet proof vest. Na ukweli ni kwamba kumbe dereva wake ni ule mse wetu na jina Kien. Na mwenye anamfuata ni Commander Ming. Right. Vipi tata? Vuta ni kuvute. Chunguza. We duka gurutira kakali. Hapa na konduthi zinapeleka na upande wa pili hapa hivi ni guarana guarana. Toa kinya kona ini ojire. Umudu dina muhura. Kubuka kubuka. Nitamfia tuwa risasi ya shangae. Hapa nako. Mademba vuta ni kuvute. Brother brother ya zidi endelea. Kagua. Wahaha. Fiko pando pili kule kwa rami. Fong. Kike wa kijangile anataka kumake sure ni kwamba kumbe amemwangamiza mi. Yani amemwangamiza ana. Sababu ni kwamba kumbe ana. Alimwangamizia boy wake. Gafra. Heye. Domenye nene nene. Hei. Bogo kuwa. Waya. Maskini kadi yetu gogo kado bigiri kan side the other ona yego dihara iwo biete cheki fong batara hepe alikata kauli u demo takufa ali ni agamizia boy wa kuma the sale toyeti la tulande tiake diamond o kali tobe tuona ne ko tu ka garu mene kuona na ina sio sire tu ne ko hanya na ginya sire ola kana kagua lakini baba apa ni jangiri na karau eh doko nyuna ni ratangi mai komi tulia. Oh ya ya sorora saidi dia upande pili pale kumbe hawa na kuambia dio aliweja kujega nini Thika highway idwele idwe tu ibara ole yugete right lakini jangili pale kwa kona ni mtanja de rock manzi alifiatua gurudumu la dinga la kanani Commander Ming manzi murio naye sema mahasira mangaida imono wewe wathioro uguo ema mudenya ti wakwa lakini siku yako itafika makosa. Mwenye kufurahia pale ni tiende. Gafra. Hapa ndo nakwambia kerere mbede. Makosa. Kumbe kule chini ni pago dugu mpenzi mtaza maji. Gafra. No godhie. Nenye kani we. Chaki chaki. Wazinga ni wawili hapa kumbe moja kona maasi ramu ingine yako job. Kaya kaiwa. Kajagiri. Takribe nikaede lakini kumbe. Ana alika. Yani alikashika mkono. Lakini fonku wagalia. Niwe umenishika mkono. Yari nikuve kui. Alijiachiria kasaitani kaziwe na habari ni aje wa eni ni ukagudhave ukahanana bemwe saitan kadide divo wagwang ni kwaba kule kwa ile rodi na eroka me come through ni kuja kucheki sister yake akoaje lakini badala apate sister yake anampata pale karau
tabohorere eko sister eko ria lift bari na wewe guku na ikuru nikiturorania ye kidogo kabla pale demanga mizwe kidogo wacheki nini Tien aliweja kum yani aliweja pale kumpiga kiki akazirai akamuonyesha ni aje mdosi kuacha tumtese huyu dem apeje kusema zaidi na jioni yake ilikuwa ngani mambo mofaya sababu ni kwamba kumbe already kweli kiki aliweja kuletwa mbele ya kikosi cha majangri cheki maskini hapa ni mabari waraki ni namna gani uishi maskini kairetu anaguyani utajua ujui wewe itaka meja ni ukumenya thini igire matuine ni kuhirirwo auwe brothergu yani auwe sistergu na aliua boyfriend ya sistergu bokwaria safi akaja kuonyeshwa ni kwamba kumbe atavenye uanga mnajifanya nyinyi makarao ni makangumu safi wako kwa maji huyo na gifati dio dagialia jagiria kasema hapana game itu ikora kwa iguru uguo ri maili drama nyuri ya kurapatarania kwa hivyo tuweke tesa imagine shoki ya stima wo ho ho yo yai cheki why guy imagine ndani ya nare wagwan doko aliai ndio mene oh shokokuwa kagua sorora tizama oi maskini wa Mungu mtoto wa Maurana labda zitoke juu kwa madhani zikuangukie pale kumbe sasa hivi kama mvua bahati kwa sababu hauna Tien unachekire jicho wanaangalia majangili nikakwambia tena tumuangalie Tien tena ghafla ilifika yani ilifika gidhana wakati jangili akaja kuchekia pana ino bura dege kio takwete ningidhana wakati wako wa kuona Maurana yani lewe uradhi na mwili kana kwamba kubitsa hauogei makosa la lakini tena lichekile budaka ja kuona jangili kidole iko kwa trigger jo hapana hapa itabidi manze kumbe tata nijue mimi nani buda acha ufala ride kando kumaanisha ni aje tena ni moja miongoni mwa wale makarao lile pale basi kaburi kiki alikuwa ngamechibiwa jagridi alijipata ndani yake kidogo mami pati wadaga kumbe system tena ni system yani ni aje kudino wale majangili kagua makosa kwa dhukori mwe wa morio kama kawa huyu nakwambia manze pale ni wrong number sorora ndakuina haja si ni kudhalio hey nike arume munana nike dia kakafuri na gugete ni mundu ndirathika awe ya muruguo kai nike muori andu ikare kando uku kuthukire jakiri kujisikia alipata hii Bona niko kaburi na udemdi nilikuwa nataka nizike hapa hivi kwa hili shimo ngoja alichomoka chomoka na akajua vizuri ni kwamba kumbe TN mwenye ameamini kwa muda mrefu saitani ingui yani karao wae wa maride pare sasa nagamiza mpaka machinari wake mwalio hera potensia ondoka yes nataka umse akampata risasi pale kumbe apaja wow Sikuwa gana amini manze yule mse nilikuwa gani miamini maisha ni mwangu Ye mwenyewe ndiye anaweza geuka kuwa pale basi ni jangili Kidogo bude kamaliza marisasi this time niweje kutoa daga Tien namna gani mwanaume jitete tata Ole ndakwira dhukite kudhuka Kajagiri ro kumanskini hamini Hii Dokuwe Kutilio dutoi wakwa zaitani Natila menye nga wena Mimi juda si goja tulia Buda Wewe Bana manze chokoro wapale kule kwa ile kidonda jo Morio Namna gani labda pale zitoke juu kwa modhani zikushu Yani Zikunyeshe sababu bati ya una Bofati dio na maria Lugu kiuma uo kolo yetu wa mbualia Oka gafra Pigwa pale na brau jangili kando Kabra pale basi kube majagiri ni yani wenzetu ni wamuagamize jagiri walikuwa gana nafasi mzuri ya kuja kumuagamiza rock lakini cheki waliingia pale basi kube kwa diga rake rock yani diga rake pale rock rageta be umadereva tia bulembu wakua ni wola uputa kuwa bilo kuwa tali hitu wa mushara lakini wakairewa vizuri ni kwa bakube wamemuacha rock uhai na kike pale basi kube amechanganyikiwa na ile story kwani hakuwa gana jua humse na jina tien Ye mwenyewe ndiye nani? Hai Sulu, liwe liwa romanze una habari baada ya siku mbili, sababu ni kwamba kike wetu alikuwa ameumia zaidi ndiye anajisikia. Alafu anapata manzeni aje hako kwa beat. Ametulis.
Alafu hapa kahewa kakosawa makosa. Majeraha yake kawaida pale ameshughulikiwa, wacha tu. Maskini. Humse ni nani? Kwani mara na wakati wa mwisho likoja kumuona alikuwa gani mmoja miongoni mwa waliokuwa majangili? Walakini hakuwa gana habari ya kwamba Tien alikuwa gani mmoja miongoni mwa waliokuwa wana undercover agent. Kuwa mwana undercover lazima manze uweje, yani ushirikiane na majangili. Gometa viko sigana. Biko igere. Na ikendele kagoko goko neko. Neko wa shope. Ikuwa gomba. Kwa hivyo tulia. Mamia kaona pana. Nufi. Nafata hivyo toyea. Wezi niambia nitulie na nimelala siku mbili, kuna endaje? Bona ukuweja kumuaga ya neke do tika koroga bere adama. Bona ukumuagamiza pare basi kuberok. Aka muonyesha ni aje rock already na yeni machinery. Ni wakiroga bere adama neke kairetu. Rock ni machinery. Na ukweli ni kwa bakube, nataka to make sure ni kwa bakube kwa sasa hivi tunamshughulikia mdosi original. Na ndio do horosio jita Romeo Tien. Morio ni mwana undercover agent. Amini usiamini. Side the other. Bên nước ngoài. Thế nên mọi việc ở đây tôi giao cho thư ký làm việc với cảnh sát. Rieta. Mong là cô ấy không làm. Elewa ni kwamba kumbe already commander Ming manze hakufukufa roho. Ali make sure ni kwamba kumbe amepatana na umse atambulikana na jina Tuong Rak. Tuong Rak ndiye mdosi sasa wa lile exhibition lililokuwa ni la wana auctionia. Na umse ni bilionea. Vụ việc vừa rồi nằm ngoài tầm kiểm soát. Ekyo dago to mire secretary wako atodo na nie biashara ikorogwa chi nyige. Mse, na ikube sasa kutoka kwa, yani kutoka pale kwa ile kesi aliyoje kumuonyesha ni kwamba kila kitu kilishughulikiwa pale na insurance, kwa hivyo biashara yako bebe endelesha tu. Lakini Tuong Rak, ile kesi tunaendelesha, kukitokelezea lolote lile nitakwambia. Nikuwa baba. Ona nino kwa dereda, nataka kujua ni akina nani waliokuwa pale imeshughulikia biashara yangu. Sawa. Kuna ni hai lưu tâm. Và mong là cái chuyện này sẽ qua nhanh. Chúng tôi không muốn dây dưa với tụi xã hội đen. Ấy là Norma. Phải biết khôn thì mới sống lâu được. Bây giờ có chuyện cần giải quyết. Nó vui được gặp anh. Tôi biết gấp phải đi. Wazi kumbe idhana wakati wenyewe kamdozi kaliweja kuonyeshwa kimeumbana utide hao kehe na mwenye na mwenye ole yoke biashara na uko hiera hea. Right, mara hiyo yore de kumbe sasa ni aje. Yes, komanda akaweja kuwachua iria lakini kumbe yore de kweli mzahe anajua chenye kinaederea. Yeye mwenyewe anacheza rigi yake. Kila mtu nikakwambia yore de hapa anacheza rigi yake. Kumbe, cheki hapa kwa klabu brother. Right, klabu yenyewe inakuangani yake humshenzi. Unasikia sasa ni yule bilionea mwana auctionia atabulikanae pale basi kumbe sasa kwa jina the money transfer. We'll do a direct transfer from yes. South Africa to Mr. Fuok. Lakini kumbe urudi una habari namna gani? Tulikwanga tunauliza jangiri original ni nani? Kweli? Waona nani anafanya biashara hapa? I always see everything to the end. I always do everything to the end. Tuorong lak. Kube, yule mdosi wa ile auctionia ye mwenyewe ndiye kusema buda angalia. Na ile maisha uanga naishi, ile job ya auctionia yu inakuwa gatuni tafadhali ama side hustle. Sasa biashara uriji ni ya kuja kuuza madawa za kulevya, zana za kivita kutoka Vietnam kuelekea pale United States, South Africa na isitoshe pale basi kube United Kingdom, China na kuigineko. Leo hii? Yes sire. Wewe, si amepatana na muende kibeti cha mukamba. Na muende kumbe sasa una habari namna gani? Eh, atikwe oha. Hapa si kujifuga. Aha. Kama mimi anajua biashara yake bana. Ulikuwa unauliza mdosi ni nani? Brother already kumbe sasa nimekufichuria siri. Tuorang Lak. Ye mwenyewe kumbe tata hivi ndiye mdosi wake lock. Imontoe. Leo hii manze kumbe kama mdosi amezam sababu ni kwamba kumbe kuna business mbili zimeenda shagra bagla.
na ukulini kwamba kumbe sasa kuna ingine moja na hiyo ikienda segene mnege itakuwa mambo mbaya. Ni gotigoli mo ne biashara ukuruta kana uge okoni ule metu olivira sema kitu chenye ni kinachojulikana. Walakini lazima loko hapa jitete. Alright, akajua kuonyeshwa ni aje story na cruise. Iyo ride kube sasa mimi nishaweja kuistengeneza. Kwa hivyo chenye nahitaji kutoka kwako ni wale majangiri, yani wale kube sasa wasaliti wawili wauawe haraka upesi, na yule karao mwenye anajua ile story makosa. Brade hapa kumbe tataroku na yeye anaweja kufanya kazi kaya yeye. Brade ni aje kidogo kidogo mami pali na penye alikokuwa lazima kumbe dhishta mweje kupiga simu pande ya pili pale kumbe kwake komanda Minga mweje kuelewa vizuri story namna gani saidi ya bradhake. Alichukua simu na ni yake TN. Akaweja kumuonyesha komanda. Niko kukomete viko igire. No munya kolia dhina guo. Dile uguatine. Lakini nataka uweje ku, yani uperereze. Stule kumuhusu uyu mse. Atabulikanae pale basi na jina TN Lomeo. Umse ali niokoa toka mikononi mwa majagiri. Kwa siku mbili nimekuwa sarama. Lakini kube sasa sina noma. Kumbe komanda na ye unabari nini. Umse na ye uanga na chezarigi kubwa. Kagua nyuma yake nani yuko inadi area mzee na jina Rock Kagua na kuna buduki mkononi mwake. Walande umefanya poa kwa sababu komanda hiyo simu kiki amepiga tumejua location yake. Makosa noma brother ni kubaya zaidi ya mbele. Aisale chuna kuna yaman na sababu uko na brother ke kike huyu atachukuliwa pale na hao machinery wangu badala akae hapa. Wewe uko na biashara na uko na shughuli mob za kufanya, kwa hivyo machinery wangu ndio wataweza kumulinda huyu kijana na jina Sing 24/7 toka make yani. Manzi nataka kwenda na ama brother wewe wananinunulia aeroplane yenye nataka kila dakika. Oh maskini kehe aliondoka na ni yule pipi makosa woi. Maskini komanda ametiwa mbaloni. Makosa amepatia na location ya kina Kairetu. Usiku wenyewe. Wolala. Wa manaiti mea nazo. Mandoto muenda. Kai Jesu mudhaka. Ekali kodi. Ni Kairetu watu wana otaota pivika jeyo kushidua. Hai. Ni mulu wa maitwe uguatini. Kani nidi uguatini. Hapa manze history leti shangwe. Wololo maskini pale mkumbe ni aje Major Anguyan. Chunga na uchunguze zaidi. Wow. Hini hatari. Hini noma. Oh yes, Kairetu waza mbili tatu kumbe aloja kuona uishe manze. Inaka kuonekana ni kama brother kia kokuwa ngori. Yeah man, lakini bati nzuri ni kwamba kumbe tiani yuko hapa na namuonyesha ni aje. Simebidume mniamini. Kwa hivyo, wosi jali. Lolote litoke alo, tutakuwa bampa kwa bampa. Mori alikuwa ngani mwana undercover, kumaanisha ni kwamba kumbe beste ni karau. Lakini alikuwa ngana fanyia kazi lile mbogi la magaidi kwa muda mrefu. Makosa kwa hivyo anajua nje na ndani ya wale magaidi. Kumbe ngori ni kwamba kwa sasa hivi location yao jana venye kiki alipiga simu ilijulikana anga. Kama mimi hapa hivi anatayarisha kiamsha kinywa. Lakini mwanaume manze pale kutoka pande pili kule kwa bicha lele wangu aniaje. Wahaha. Ngori de. Tafash. Dekenige. Ai. Moka go. Wola la, brother ni kubaya. Fiatua pale kumbe mpaka mtungi wa gaso saidi the other. Kwa kwang ni aje manze, lipu wa keja ikiwa mzima mzima walakini. Wenze tuoridu wali kuangana jia geta we kumbe tata hivi. Yeman, lock, naye kumbe kwa sile mahasira konazo, anataka kumuonyesha mdusi wake. Ama wangamiza wale wasaliti, chekika mdusi. Yeman, jine niye dea gaidi ya dea. Kuni kukweta. Nakola kukola kubwa wiho. Kagua. Ehe. Tuongrak. Ako hapa. Anangori. Jemonyo na ungojanga matokeo.
Yo story ingine ina jileta through. Munane. Jesi rare ya komado kure. Gotirio no mwetu toragite. Wote tumemada tata. Cheki evidence ndo hii. Cheki etikeje ikiteketea makosa. Aha. Apo sawa. Aina ile. Tushawa mada. Safi. Riet. Walakini hawakuanga na habari yoride kumbe wenzetu walikuanga pale na plan B. Ya kumake sure ni kwamba kumbe yoride kwa tata hivi walikuanga na lodinga. La getaway kawaida pale kikiuma na mbaya. Na chiki vizuri ni kwamba wakajia kudunda inadi. Mara that yoride kumbe ni wakajia kupata kugo missing daddy. Kagua. Yes mwanaume vama gua. Luhaha. Nituwabe tumenye kulia kugito kwehitha. Fasta. Right. Washajua vizuri ni kwamba hakuna pahali penye wako na usarama isipokuwa ni kwamba kumbe labda watafute pahali pengine. Kumbe kaida tu naye kumbe kwa sasa hivi napangangaza wanawake alikata kauli kumbe this time nikuja kuingia kwake pale Commander Ming manzeta niokolea kidogo kabla afike area aliweza kustukia pale kumbe wako kwa mkutano akaamua ni kusikia yani ni kusikiza can you walk out kire tu kiego eto anaguyan he na kimudu kiego tiene ngui yani Romeo watafutanwe na wao kwa sababu hao ndio wasaliti na aba moja na kumbe walilipuliwa kwa nyumba na hakuna miili iliyopatikana wa kama mimi kusikia vile mara hiyo hiyo ni ajikate sababu aliweja kuelewa vizuri woishe komanda wake mwenye amemwamini kwa muda mrefu mzee manze pale kumbe tata hivi bana ashageuka chama yake ni ile baya makosa na ikabidi oride kumbe mzee na amejikata kidogo. Ming na ndiye huyu. Tukabeja kuelewa ni kwamba kumbe Ming na huaga anacheza ile ligi kubwa. Gafra kule makejani akahisia ni kwamba kama kuna mse. Si kwa mlango. Yeye mwenyewe huaga ni karao na huanga na make sure ni kwamba kumbe kila kitu. Yes, kiko seti. Ikabidi amepanda upande wa pili pale basi kumbe upstairs. Pepe. Walande. Aswe na barini kwamba kumbe oride mwenye na msorora sorora na eni mwenye alimfunza. Kamaida, yani kawaida, supu wetu wapa meza. Anaguyen, yuko start by 10 ambayari. Sorora. Aha. Kuligala na olea dira kuhiguire ndera kuhudhu limaweganya bemenya weniweo. Daimono weno. Kumbe pali na penye mwanaume aliko eja kutokerezea, cheki, ni kule kwa wale magaidi. Sasa hivi mwenye na mkaribisha ni msena jina Loka. Loka na mshoni aje. Whiske. Rehe kurehe. Alafu, kwa ile jobu kaja kufanya kuhusiana pale basi na hama, yani hawa makarao wako, hapa kuna kakitu. Cheki. Kwa chutu kwa hangi, chwa hangi. Yes, hii ni kitu ndogo ya chenye kita kukujia brother. Kwa hivyo, uweze kujua vizuri we mwenye we ni mwana Wolfgang. Cheki. Wa. Mwanaume alishanga. Isi yona die dasi yona na maitho makuwa kutuikete. Mwoto nageto go. Nwa koli luwa hoye tengo matabo tige. Ona bagi ni yoyaboa. Hai. Tibesa. Kuna huyu kijana tabulikinane na jina Sing. Sing kawaida pale. Ni mtoto wa karau. Lakini kumejangire na daini ajo kwa na pesa. Unaweza enda popote brother. Na we mwenyewe ujue ni moja miongoni mwa wale makaka. Yani wale magaidi. Kikosi ni cha wana Wolfgang. Hapana, Sing kawaida pale ni mmoja miongoni mwa wale watoi. Na kawaida kumbe ni mtoi wa karao, kwa hivyo makarao lazima itabidi wamepeleleza. Si ndio ukiona pesa itabidi pale kumbe wenye wanapeleleza umewanyamazisha. Yes, hiyo ndio sababu nimekupatia hii pesa brother. Wewe ujue ni mmoja miongoni mwa wana Wolfgang. Na guy, na wanyonete yotuko. I'm fine, Yozan. Is it Angela Mood Consoy? Ati nini? Makosa kumbe una bari lazima kumbe beshte pale kweli angalioja kumake sure amedhamini. Lakini kumbe kwa sasa kuna ngoride. Sababu ni kwamba kaire tueto amekuwa akimfuata manze pale kwa manda Ming. Na akaweja kuwa na habari ya kwamba Ming mwenyewe ni mmoja miongoni mwa wale magaidi. Bradhangu wako wapi? Nilikuacha, yani nilimuacha mikononi mwako nikifikiria wewe mwenyewe ni komanda na mwenye kumbe dhisha mata nilindia bradhangu. Ako wapi? Heye! Kafra! Hapa kuna cha tafadhali. Na ukweli wa mambo ni kwamba kumbe kaire tu wako na kila haki ya kumtandika umse sababu ni kwamba kumbe ni jangili. Okay. Kana yogi nyamilio ni dhano hoge aliage. We! Unijui?
Wacha nijipa. Heye yana. Tika kujitia. Yani tika kujita. Orede kumbe kimeumana brother. Rieta orede kujina sua mikononi orede yani kujina sua mikononi mwa yule jangili kikelo cha kujua vizuri ni kwamba bradhangu wako tambani na orede kubesa sako mada wetu pale ni msaliti wangi kwa bakube safi kabisa kwa KTN Romeo alikuwa gayua jua pahali na penye kumbe dhiste mwangalo cha kutafuta maficho this time ni wapeje kuda prani yenye itakapoja kuangamiza wale majangili wote cheki location kawaida ilikuwa ngani place inajulika yani kwa KMC alikuwa hiyo julikana na jina Joji Joji, na eni wale wase unasikia nga budake alikuwa gani ule mse Sonko lakini Joji ni mwana mashu hata Oka duati Kwa jure ila neke Cheki, izi diyo saramu Kaire tu alishaga Alifikiria tena pare basi kube ni majangiri wana muwekelea Mwadhani Nukaye saitani mpanda la koke Yani ya koke pare basi kube Joji Alimuoka mwezetu pare kie Neke Eno guzena adhuhulia Sorry Oka adhino hore Ugo ni gue tuh, woku ugo ni gue tuh kehidupan lagi ya. Nuranya lagi nyamuiri. Imagine. Bahkan ni kau bakumbe sasa hivi. Imagine Joji na Tien wamekuwa mabeste tangu kwa muda. Muri alikuwa gana taka kuwa karau. Lakini kumbe kwa maneno mbili tatu. Ikabidi manze kumbe tata mekuwa ni mwalimu wa martial arts. Bahati. Lakini sasa, hapa hii presi wanaweza kaa. Wanaweza uda zile prani zote zenye wanataka. Sababu kube, Joji ni mse wa kuaminika. Anh vì cứu em nên đã để lộ thân phận hoạt động nội tuyến của mình. Anh có thể hy sinh, nhưng không thể nhìn đồng đội của mình chết mà không cứu. Đấu tranh chống tội phạm ma túy là một cuộc chiến khốc liệt. Em cũng có thể hy sinh tính mạng của mình. Bằng mọi giá, anh phải tìm ra bằng chứng phạm tội của tên Trùng. Anh, lần này anh phải giúp tôi một tay. Rieta sasa hivi already kumbwa anahitaji usaidizi wake morio morio na ikabidi kuna lingine moja kwa moja cheki ngware asubuhi yake kumbwa na habari namna gani Joji kama kao ukoje kusikia ni mwalimu wa mashwat cheki ehe kiamsha kinywa kwake mwanaume kama kawa ni zoezi Mami akiwa saidi dia dali shanga hi we waga dira muonete hoai ugo rosi ni akora kwa mo faya kide bagiki kagua tena kwa ut nyuta na mishare mo faya wagwan asya onani dali pulu joji dage si do yani dage ji do moina wegi ya negu ora uga e oya oge gota bule we mori kogira kagua Mesha kumba unabari na mna gani Joji aliweja kujua ni kwa bakube kike Hapa kuna kitu inamsumbua Endangeta banda Eitha unasumbuliwa na brathako Ama unasumbuliwa na ile kesi yenye iko kichwa Na yani ndani ya kichwa hako Kaide tu kadai ni kwa bakube ni brathagu Sababu sina familia igine Safi Hiri dilo zoezi nzuri renye unaweza ukafanya maisha ni mwako Dilo kubesa saivi uweje kupata kukoncentrate Piga bullseye tukutambue Wazi Na ya kawida anaguyen ni nani Cheki mambo Kama mini ule dem Wagwan Yeni Ugo dile hau Wazi Machangiri wali yaderesha biashara Mwezi muzima Aali uniginya niko higura ilafu Ukuli unikuwa liririria Luro ugati ya purupati Sitika atira Kagua Wakuenda ule kauza na jina Cruz Alafu Kagua Boti pati Guku ni Shamura shamura Nikoli Niki wagesi dolele Cheki Mpaka upando pili pale kumbeteta kwa mesaji Paris ni asaji Na hapa diko pali na penye kumbeteta walikoja kujirogea Sababu ni kumba kumbe kulikuwa gana mwanandaka vaije Ntaka uja kueka mtabu wa mawasiriano area zenyewe hizi Na kumbe kwa tata uride kweli Kwake pale kweli loka liuja kumuonyesha ni aje Cruz Chenye tunachofanya ini biashara moja muenda Na hii biashara tunafanya ni the final touch Kumaanisha ni kwa bakube Hii biashara tunafanya nataka pale basi ulete date percent Kube Wende tuna walikuanga ridho tena pale kweli walikuanga wanasikia kila kitu kinachoendelea Is it worth it? Is it worth it? For you Kumbe pa kweli ni aje kwa kerok
Dio pare kumbe sasa yule gaidi anampenda. Sababu ni kwamba huwa anaigiza wale majangili wengine kwa box. Anakamuonyesha ni aje. Badala ya 10% wetu patie date. Na telate. Kwa kile kwa inyeriria ke biashara na inywe dawa hizi asianyu. No mwaka na sio sio hako sio mo fire. Okay, kajangili alikubali. Aha. Walandi. Riata. Wagwang ni kwamba kumbe uride walioja kujadiliana mpaka siku na ukweli ni kwamba kumbe sasa wenzetu wakiwa watatu wako mbele ya makarao. Imagine. Na wakajua vizuri ni kwamba chenye imebaki ni kuja kujua location peke yake. Ukishajua location ndio hiyo. Kagua. Walimfuata Rock. Wasiwe na habari kube mavuno ya kifarme yalikuwa Gainadi area. Sorora. Turongak ako hapa. Kama mimi ndiye anafanya ile story yote. Na akajua vizuri ni kwamba kumbe aliyekuwa mdosi kwa sasa hivi ameaminika sana timu Mr. Auctioneer. Na kuna biashara moja noma sana. Kumbe yeye mwenyewe ndiye mdosi wa kikosi cha majangili. Kwa hivyo mamia kakata zaidi, yani akakata kauli, lazima zaidi aperereze. Hataki ati story hivi hivi. Cheki, alijifanya mmoja miongoni mwa waliokuwa wafanya kazi kule kwa, yani kule kwa ile kampuni yake huyu mzai. Sorora. Yet anajifanya janitor. Kisha waona nini? Tuonong lak na ndiye huyu. Ndio hii already pale basi kumbe ni biashara bigi. Kanyina na yako ridho mbayare. Anataka kusikiza kila kitu kwani kila mtambo ako nao. Sorora. Wololo yoyae. Wasiona bariki walacho kinguoni mwa uoishe. Watinga kumbe tata hivi waleja kucheza na chizi mtaani lakini wakajua kucheza na familia mbaya. Ndio kaisalma indi nao zoro. Wagwang ni kwamba kumbe unabari nini loka pejali ilopoko na keja kudaini kwamba kumbe kruisa medaini aje. Zile madawa za milioni mbili nukta tano 2.5 million lazima atapeja kuchukua. Lakini kumbe unabari vipi? Kwa katu orong akawajua kumuliza na yule kehe. Woke bado tumemweka chonjo kwa sababu yake yule nani komanda Ming akileta ngori de tunamada kehe. Sawa. Vipi vipi? Kagua. Ming naende huyu ana kanyaga kubwa kubwa komanda sio na bari already. Walala. Wapelelezi wakaona fanya kazi usiku mchana. Yes. Nyeje karao na wanajua vizuri already kumbe sasa hivi kwa kaka ile wetu. Eti ni kwa bajagiri, yani jamani jagiri. We. Watani kuambia hivi. Friday ndio itakuwa pale D-Day na ukisikia ni D-Day ni siku na wakati already kumbe majagiri watakapoja kupatana. Chenye iko mimi namtaka brothergu. Kama kumbe bado wewe mwenyewe ni karau, make sure ni kwamba umejitokeza area zenyewe zile. Walakini kama kumbe hutaweza kujitokeza area zenyewe zile brothergu akufe, bado wewe na kukujia mwadhani. Elewa ni kwamba kumbe kairetu hana habari ya kwamba kumbe Ming vile vile anafanya kazi kivyake. Lololo. Naona tekini aje. Kiki already hapa hivi manze kumbe wako na yani ako na moti. Tieng pale kumbe ni aje bodyguard amemuongoza. Hiyo tia walia na gohure ginyorekwa. First pale basi wakachomoka. Kumbe bahati ya Maulana. Morio amerahisishiwa kibarua venye hakuwa ganafikiria. Ah, wira wa uthiro hau. Pulaidi muzenya ginyadha. Safi. Kule kwa docks na kuambia kwa makontainer brother. Saika kama kawa kumbe amewekwa area, amenunuliwa pale kumbe sasa makarad zote kumbe sasa ni aweje kuchorachora chenye anahitaji. Lakini kumbe atakao ukiwa ni chizi wanga unafikiria manze kineza umana. Cheki. Leo hii kule kwa docks kili umana. Zile mamoti zilikam. Zilikuja tena nyingi zaidi kuliko venye huanga zinakuja zile siku zingine dadi. Kagua. Wadada. Cruz. Good to see you again. Good to see you. As you. Hendi. She's good. Biashara yeha. Kumbe sasa leo Cruz atasemekana kuna pesa. Kusema tosha. Na hapa kumbe sasa ni siku na wakati wa burungu wasukumiwe. Moja kati ya container manze zilifunguliwa. Na kuna container zingine kama sita. Ino ni emwe. Wabeo igwe uzito. Umenyekana ni huko Kinyabei. Lakini Jesse, Cruz ndiye yule mse. Ia! Asi. Kwanda saitani kui. Ino mradu tete ku Jesse. Hai. It's good. Yeah, imeiva, imeiva. Kwa hivyo tuko na deal. Unasema tuko na deal ama kitu gani? Wase. Hii mutifokere ido.
kila kitu kiko wagwan, kila kitu kiko wolan, kafra. Wasuwe na bari orede kumbe za warubaine zishafika, cheki orede watatu wa shadunda inade. Ming orede kumbe tete vina kairi tu, yani kumbe tete na mwenze tu pale bas Mr. Kien Romeo. Gafra, bahati mzuri ni kuwaba kumbe vile vile komanda pale basi ya liyamua. Lazima kuje pale na mbogi lake. Gafra, walu ukoli mwe. Kabla majangili waelewe, walikuwa nauliza kwani kumeendaje. Manze mbogi la makarao nani ya kawaita. Ona ufala. Saika kasikia hizo sinimalithe na sister gwali ni yabia kitu moja. Dana igua kitu giku kwa batua. Nani nge igata. Dua tidoa koma. Nye nani ere. Dole kedeha shuguri. Tuelewa vizuri ni kwa bagu mto hii. Ni pipi. Haskipi. Yani ayuko poa. Wala. Lakini kube ni aje toi kuangalia murago aliweja kuona kama baya baya. Ai. Hapa sikai. Makosa. Saidi ni yada. Joji. Wewe. Mutio kezo kona igoro. Liwidwe kwa jang. Uwira tularuta. Nekuerutira. Ngoza. Ini zombia kujitolea. Chaki. Kagua braga. Ya no kadu tagua. Ugo doda hako menyamu ilo wako oleo hana. Joji na kuabia ni ule kichwa. Yani kichwa ngumu. Saidi ni yada. Raita. Unaina kuambia pale basi kweli ni mwenze tu Mr. Kien. Sorora. Sema kuangusha majangili. Walande. Morio. Safi kanya fanya kazi. Kairetu. Wagwan. Iman. Majangili leo manze kumbe mtarama moto kama mtalamba. Lolo. Makosa. Ii. Ikudu kile. Wacha wacha. Hea. Hei, goko kwa tukate ya. Nisa ikapale sing. Oh, ni eno theli. Naelewa ni kwamba kumbe keni, yani, ni chizi, lakini anajua pale hatari. Yet. Wah, rock. Kanyabe jire tuongumi, yani tuonguraki tikuwaka. Monare, dure! Nekai, tikuwaka, kwa kandile. Ay, tuonguraki kusikia vile. Wee, kanyabe menye kirea joka nireidi. Rieta. Saika saika. Mdogo mdogo rede kumbe tatapa ni mdogo. Yani ni yaweje kupata kuchomochomoka. Na tuwelewe vizuri ni kwa bako migu utupu. Na izitoshi yako nae kare ka aeropleni. Na ka aeropleni ya anakadhamini sana hata kuliko maisha yake. Woi. Woi ya kai. Hei. Kurusu kuangalia. Mashina le moragiru wali mori mori yoko dire. Makosa kumbe tata urede kweli kamze na weje kujelibu kutafuta getawe. Warakini. Makosa makosa. Makarau manzo wame kujape dina kishindo tena fujo moja wa guangdadi. Jadi gua itu gua dua ti, dah muna gehila nyabat eu ah kahena golova, imagine, saya kan dipada polo, ya ni pole pole tu kulit juju, wagwan, iya, dege, ugue, eh, yeah, hek dok kita tiga gua tiga lo, no halu kevi joe dege, joke nyabat eh makosa, ali cuku aeroplane, apa di kupadi nopenya toto ali jiroga. Wazi aeroplane. Neke. Neke. Ashe. Utajua hujui. Utajua. Makosa. Aligia pale kwa mtego wa majagiri. Apa nako kumbe makarau. Wasema kumeshwa. Lakini. Sansa na urede kumbe ana yuko area pale ni kuja kuzawazi. Yani kuzawazisha mambo. Wagwan. Rieta. Kama mithi istema nataka kumekisho ni kwamba kumbe hakuna dila tamoja ya kigaidi na imengianwa. Soro oraruga. Fashta pale kumbe tata hivi oride haja yake sana sana na wajio kumtafuta bradhake. Anajua yuko na machinari wawili na vile vile oride pale hakuna baka pia kikosu chama, yani chama karau. Wenye kumbe tata hivi wanaiza mdu wakolea. Oka iduati. Nyoto. Muragi ya nere. Mudhenya tiroshio. Na iya. Ogoshi ni umuthi. Wa. Ate. Gai. Wew, maka yole yole igolo. Wanamu wana siyasa. Ogaru oka modo tuko. Oka. Hei, neke, eni. Ogua, wagua. Makosa. Ati walikuwa kama besti. Nika kupatia milioni tano. Oke, neu. Nia delare mozigari hede siyove. Na huu nae nijakiri kila. Sawe! Doka gozelege. Ano, goze mani yoru. Eni, doi karira hau. Kai. Ino wakile daimono. Ha. Roku kuona vile kafakura neno
Heli ni hepe na hii. Lakini vipi? Komanda mingaliona niasa je. Waraka bebu wa wewe. Santa. Faishta pale basi kumbe ni kujoku make sure. Ni kwa bakube sasa hakuna pali na penye roku anaenda. Saidi the other. Loka njina. Kumushoka nililiyamu etango duikuli ya shube. Dua ti dugi ya kiri. Eneo yu. Kamila kuonaki. Wipi. Fasta kona haja pale basi kumbe sasa hivi na brathake. Na ilawani kwa baburu bro. Na ye hapa basi kumbe sasa singa meshi kwa pale na kikosu cha majagiri. Ate. Mukanyita brother yao ni atia ai unaitango uzinga unaitango ufala ah brave brave wazi sansana walala chenye lichokuwa yupigania kama mimi kaja kumpata brave brave manze ako salama asalmini wow nikuoi ali yako koiga dokaume Ashua gema tigarete na unime kumenya tirele. Mimi ni nani sasa kwa kazi yangu? Cheki. Kijana pali na penya liwe kwa tata. Kisha. Moja kwa moja. Lololo, saidi dia tak kumbi already nak kumbia ngangana ni kungangane. Makosa. Bana manze kumbe tata kila mtu anatoka pale kwa mlango yake. Wagwang ni kwamba kumbe wasiwe na bari already pale na penye wakaweka kumbe. Yani wakaweja kuiweka ile moti pale kwa parking. Kimeumana. Hii. Gwetwe ni. Kila mtu pale basi kumbe anangangana. Wasiwe na bari already moti yenyewe inawaka waka. Yes. Yani kuagaliana. Wawenye wanamenyana pale ni majagiri. Ukaduati. Wanyoneti ya tuko. Wayagai. Gafra pale kabla washtukiane. Tulatu mwoka na hilo. Na hiyo na hiyo. Shua kiri ulimbo Wololo Makarao manze kumbe leo wako kazi mbayare Cheki cheki Ni kweja kumekshua ni kwamba kumbe magaidi wote na wameshika shikwa Walakini yorede kibarua bado dugu mpenzi mtaasa maji Kagua Oka Murake kai Die die daviru wogu Makosa Hapa ni manyubani mwake tuong lak Umseme tuzoea Na hapa kube tata hivi diko pahali na penye kube oride mambo yote yalianzia Kube saidi diana Kagua Wawa Vita watu wanatolewa ije Masinare Wah Kai tulacho kanelili wamo itango duikule ya shube Wah okopa jodzi Undule mse kustunya Hmm Mora gia nire Nina ndiro ragia vera nire Ha Kachangiri kufika hini Ate Ule anemotezi ya ye mena wa higo Tue hamwe Gafra Kiki aliduda inadi Jangila kauna muri ya hudhu badu Ate Tuwele Ane goma heto kira Imagine Ngashwere ya nasema nitakwa pitia Gafra Haa Wae Ukura ni ingira tieni Najigua angetua Romeo Ane gwenda otaindio Kime umana We munene ora Gafra Walala Kumbe jojia lidaini ajenyi wawili endeni Umsenti ya bidipale ni memshugulikia Walakini urideka jangile inaye kumbe dhishte malikuwa nga yu una plani za kugo missing Gafra pale eti ya pando upando pili pale kwa safe house Lakini Wagwang ni kwamba kumbe kiki ya likuwa nga na maneno Tigoli mo Urora todo we muduru meka na we muwana Ati Nindetu wa muwana Hekirathi itakinyaga Wewe umetoka wapi mwanamke? Taku siku na wakati ulikoja kuigia kule kwa auction Iragu. Hapo ndiko pali na penye mambo yalikoja kuharibikia. Niko kumchagua wewe chama kwa toy. Kiko la emo bigda em suoi. Kama kumbe sasa ungejali shughuli zako na biashara zako kila kitu kingekuwa sawa lakini already kumbe sasa huyu ndiye amekuwa pale jangili mwenye kumbe sasa amekuwa akifanya kazi ya ugaidi chini pale basi kumbe sasa hivi ya auction Auction inakuwaga ni side hustle. Jobu halisi ni uraguzi wa madawa za kulevya na uuzaji wa zana za kivita. Kajambazi. Anaja kumuonyesha urede kumbe sasa hivyo ni aje mami. Wewe. Utajua haujui. Ushaisikia anga mbogi la kikosi cha wana Golden Triangle. Ate. Nidu huu mfana huu kufablon. Nanine kiyo diha.
Mudhenya waku ni umudhi. Leo ni siku yako kauzi. Ana. Wololo unachekisu dimbili zenya mezitoa. Wenze tu maskini pale kumbe mjichunge zana zaidi yake. Kuhu. Ulala. Ndiramu muli kwa umudhi. Takidu hari. Mami yari kwa kame kuja mejitiarisha. Mwenye kwa kame jitiarisha. Wayakai. Nitieni muadhani. Mudu wararu tu wogu. Kuhuni dirasha waka kweli. Kama mi. Ama jitiarisha pana bakora. Wawawa. Kachangiri si mtache. Tena pale na kuwaka ni mtu wa mikono biri. Dee wa moko mele. Tika uo uwa muga amodo wa mokiho mwe. Ni moko menyadhe ni igiri. Chaki. Alright. Libe liwaro. Saidi diyada. Joji. Ngangana na kahuwaiti. Wenawe. Nda kwilo na koni kwa goma. Koni kwa togo diye. Joji ya li jikosea maskini pale. Akaweka pigu na akaweka wapigu. Sasa hapa. Jakiri akachukua suodi. Yani akachukua kefido. Hapa nako ni masuodi zinadeta maneno. Makosa. Wee. Tieni. Uli wake ilimu. Niedu tagagalu takatathira. Oh, oh ya ya. Brother, brother. Hapa ni kunon. Ni kunon zero. Chaki. Imagine na ni korabo. Jangili ni atari. Tia umu gamu. Anaka wamu. Wamu kiomote mori na niye demuru. Hapa nako. Makosa. Mudoka. Tuong lak. Kido kiru. Oka. Tiga turu turu. Wena veli. Ino vego. Oje kelila. Ni vego tu nina. Makosa. Joji. Jitete. Wa. Wanagongana mauano dadi. Neke yola arena. Tieni Romeo. Kafra nyue spale kisha. Maka igata adira adire. Eri ori mo. Eh mamia kaona. Pana wogo ni zogo kua. Ero ne daimono. Vape. Bati aliona pale uta na mshale. Yeah. Neguwa ye nyabatia. Gafra. Yeah man. Mua fire. Maka idoke jeko. Nye die dao. Jeko nyiti da niona getige. Gafra alikata kitu. Kisha. Chomua pale ule mkono. Oka. Nye badu dele oka angumu. Neguwa ye. Oka wego tile kodora hiye. Tiena mshika pare na meumia lakini hey mbona jifanya fala ngoja chizi ni kichwa gumu huyu wow kakono noka nyabele ugoite weta kuota ayo basia mbona ushide hapa ukizubua wanaume wa neke ah kile kia uti yole noga tathira jigua akauga korona mahiga na kile ya kike atire na thina kafra kumbe ni aje makarao nigetha na wakati wanadunda inadi lakini ukaja kupatani hasa je hapa na kuelewa jamaa nzee wenzetu wamefanya kazi kama wale wase chunguja sana sana uride kumbe ni aje komanda mengi yu ataka ku make sure ni kwa bakube kali tu watu ako sarama sarbini lakini kumbe kike hapa manze pale yu amshughulikia boy wake pale na jina TN wo TN Neki, takwila ni kata adhira tiga fujo. Walala. Tutu tuge tuliga ligi tu. Mudhuli murato asho. Neki, enyeo pala pasi kube jojia meumia. Lakini, naya memuonyesha kajangiri ye ni ule mse. Neki, takwila ni kata adhira tiga fujo. Niatia. Iiwee. Dibitali. Utile dibitali ulatu walubo. Makosa. Abiru nse kuji haraka raka. Kajangiri haku amini ni kwamba kume manze pale kweli. Amewe kwa pigu mara na wakati wa kwanza tata hivi. Rieta. Lakini kawaida makomada uaga wakosi makosa. Cheki. Anaona kike pale kumbe yu wa mshugulikia morio. Na besti pale kumbe tata hivi ndia kapata kumuwa korea. Tangu siku na wakati kumbe komanda likoja kuleta kunyeta. Na elawa ni kwamba kumbe komanda. Na ye kwa tata hivi alicheza rigi yake. Sababu ni kwamba kumbe alikuwa gayu wataka hii kesi na ipate kuisha. We ani. Aniye. Manze tushampata tuong. Yani tushampata tuong lak. Na uwa msendi alikuwa nga pale mwaza miongoni mwala majangile muo faya. Sasa kesi imeisha. Tulikuwa nga pamoja kwa uwa muda na wakati wa wote. Teke. Nina kuligia ginyole kuwa. Mimi ni meza lakini niko na akili kukuliko. Hii ni evidence. Nenda bado uongeze kwa evidence yako. Sasa hivi ndio wale majangili wafugwe miaka mingi kuliko venye wataishi hapa duniani. Na sitaki kukuongeresha. Ani. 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 Wolala. Lakini kadi tu kumbe amejam pale. Wololo. Walakini already kumbe Murio manze pale amepatiwa nini? Uzito bado wa evidence majangili wabeje kufugwa miaka mingi zaidi ya sana dadi. Wagwan.
Naelewa ni kwamba kumbe sasa hivi ni hasa je. Siku nazo zilojia kusonga uride kumbe waliokuwa wameumia moja kwa moja lazima pale basi kweli wangalojia kupata kupona. Na kule kwa station la Makarao mwenye alikamingi hapa vima nze nakwambia ni superintendent ndiye huyu kanyinge. Jeshi mwana luta wira mwega ginyo nani gathakara na gakena. Mwana jagite tiko sagi ni udo wawa na cheki. Kila moja likuwa kapare basi na kazi yake. Kagua vizuri yore dekube mworyo pale na jina TN. Aliweje kufanya kuwa kube mwana undercover. Nae pale basi kube komanda. Akafanya, yani akamake sure komanda Ming amefanya kazi yake. Kumake sure ni kwamba kube ata wamekosana na Kairetu. Dio aweje kutafuta evidence. Kike nae ni kitu wangumu. Ametafuta evidence kivi yake. Tena changuvu na ndo imefanya kube. Ile evidence kweje kwa fugare wato magaidi. Neda akenda. Ni mwanyo gerami ya kegi late. Dilari na tuwedi. Na nyinyi awasema nze atangeni ufala rieta shwali kabisa ama sinami ndugu mpenzi mtazamaji nakuja kuonyesha pale ni Tracers aka Tracata. Asante kwa kuipenda na kuifurahia movie yetu daddy. Thật là khó chịu khi phải làm gì. Anh đã làm đúng nhưng em chỉ giận anh bất cần, anh đẩy Bình vào nguy hiểm. Lần này em sẽ nói Bình phải phạt anh mua thật nhiều quà cho nó. Anh và các anh em đang đến. Em đến ngay. Ta muốn hạnh phúc tên ngày này, mang dấu yêu thanh bình qua nơi đây. Ta sẽ đi đi khắp bốn phương trời, theo dấu mãi không rời, mang lại ánh sáng cho đời. Ai lâu nay loay hoay, mong đâu đôi bằng cơm may, mơ đâu mãi tóc tung bay, nhưng mà ôi thật không may. Trên xanh kiếm không giang tay cho kẻ có tội, cuộc đời không buông tha cho những kẻ sống cơ hội. Tìm anh ta, tìm thay ta, tìm bình yên mang đi phân phá khắp thế gian. Trọn vẹn hồn.